Habari wa Tanzania. Naitwa Dorine Kiwango, ni meneja huduma kwa wateja DAWASA. Mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira DAWASA inahakikishia wananchi wote walioko katika eneo linalohudumiwa na DAWASA kwamba maji yanayozalishwa na DAWASA ni maji safi na salama. Katika kipindi hiki cha mlipuko wa ugonjwa wa corona, tunahakikisha kuwa huduma ya maji safi inapatikana ili wananchi waweze kujikinga na maambukizi kwa kunawa mikono kwa sabuni na maji yanayotiririka. Pia tunafuata masharti ya wataalamu kukinga watumishi wetu ili waweze kuwahudumia vizuri zaidi. Kwa changamoto za kihuduma, tafadhali tupigie kwa namba 0800 11 0064 bure. Corona inazuilika.